Justice for Nuru. Justice for Nuru. Down with femicide, down. Down. Kata mauaji ya wanawake, kata. Kata. Pinga mauaji ya binadamu, pinga. Pinga. Kata dhuluma dhidi ya wamama, kata. Kata. Tetea haki, tetea. Tetea. Tetea haki, tetea. Hapa Kibwezi tunajuana. Hapa Kibwezi mtu anapotea vipi? Aache simu. Aache mpaka mtandio. Nani aliwahi kumuona Nuru hapa akitembea bila mtandio? Hakuna. Ni mtoto alikuwa amejistiri, anajiheshimu, mwenye dini yake. Kamchukua kwa wema, amekushinda ungemregesha kwa wema. Sio kumtekeleza na kumdhulumu kiasi hicho. Hakuwa dhalimu. Lakini tuashukuru jambo moja, umechukua madhambi yake uliyemtoa uhai, uwe ni nani ama nani. Na yeye ni mja wa peponi, tunalolishukuru Mwenyezi Mungu kwamba umempa tiketi ya kuingia peponi. Ila wewe ujue hapa duniani hatuishi milele. Kila mmoja ataondoka katika hii dunia na ana njia yake ya kuondoka, lakini isiwe kwa dhulma. Na naomba jamani, ni tusaidianeni haki ya Nuru ipatikane. Hatutaki chochote, sijui ukamba, sijui ati tunalipwa ng'ombe, sijui hakuna ng'ombe itakuja hapa tuite Nuru itike. Hapana. Maneno kama hayo niliyasikia kaniumiza sana. Lakini kile tunachoomba ni haki yake ipatikane, na nawaomba Haki Afrika na ndugu zangu nyote wa Kibwezi tushikamane katika hili. Hatutaki kumtuhumu yoyote, lakini dalili na kila aina yoyote itakayopitia katika mikono ya sheria ipatikane ni fulani achukuliwe hatua. Manake hakumuumiza Nuru bali ameumiza Kibwezi nzima. Hakumuumiza Nuru peke yake, amemuumiza Nuru, familia yake na Kibwezi nzima. Na yote 9-10 mtoto kaachwa bila mzazi. Kuna uvumi kila mahali kwamba mshtakiwa mkuu ama mhusika mkuu anajulikana. Sisi tunaomba serikali, especially the DCI. Haiwezekani kwamba mwenye Nuru alikuwa naye mara ya mwisho hata hajaitwa akaulizwa maswali. Ni muhimu mwenye alikuwa na Nuru wa mwisho ama mwenye kuwa alikiishi na yeye aitwe ama ashikwe ili aulizwe maswali 1, 2, 3 kuhusiana na kupotea kwa Nuru na kupatikana amekufa. Kifo cha Nuru si kifo cha kawaida. Kwa hivyo tusidanganywe kwamba Nuru alikuwa amepotea na akajikuta majini. Ushahidi umetoka katika postmortem report kwamba kulikuwa na kupigana ama Nuru kuadhibiwa kwa njia ya kupigwa mpaka ikafika wakati amenyongwa, sababu kuna shahidi wa kutosha kwamba oxygen haingeweza kufika kwenye ubongo, ndio maana kaaga. Kwa hivyo na pia tumepata fununu hapa na pale kwamba kulisikika ino Nduru ya mtu ambaye anapigwa kwa hiyo nyumba. Kwa hivyo sisi kama shirika la kutetea kina binadamu tutasimama kidete na hii jambo na Nuru na hii familia na jamii, ili iwe funzo kwa wale wengine ambao wanadhulumu watu kwa hii njia. Na serikali wako na jukumu ya kujitetea. Tafiti na ripoti ya postmortem inasema kwamba Nuru aliweza kunyongwa kabla afariki, kwa sababu ulimi wake ulikuwa umetoka nje, na vile pia ilikuwa kunaonyesha kwamba alikosa hali ya hewa ndiposa akaweza kufariki. Baada ya haya yote kupitia, inaonyesha kwamba Nuru ndo alitupwa katika mto, kwa sababu si kweli kwamba alikuwa amezama katika mto, kwa sababu katika mapafu ilikuwa hakuna maji ya kuonyesha kuwa alikuwa amezama. Kwa hivyo baada ya haya mateso na kifo kutokea, Nuru ndo alitupwa katika huo mto. Kile ambacho sisi tunasema kama washikadau ni kwamba hii ni dhulma, na ni dhulma ya kijinsia ya hali ya juu. Tunaelewa kwamba huu ni unyanyasaji na si kifo cha kawaida, ni kifo cha mauaji, na yule aliyeua, kile tunachotaka ni DCI ifanye uchunguzi na kupitia na familia, marafiki ambao waliweza kushuhudia kabla, baada ama kulikuwa na fununu, waweze kutoa ushahidi ili hii ni kesi iweze kuwasilishwa kotini na yule aliyetenda maovu kama haya aweze kuchukuliwa hatua ya haraka iwezekanavyo. Vile vile pia tunataka hii ni hatua itakapochukuliwa iwe ni hatua ya kuwafunzo kwa yoyote yule atakayekuwa anaweza kufanya jambo kama hili ambalo alimfanyia Nuru.